Udhukumi wa mwabisa mabu lisiki sesene cha kithimane ya takauntine ya masaa kumatongwene OCS mwatulamote ni enendhi alamedhi tuwe maibicha makuani mo wau. Liboti ya siya kanaka mwili tukamuke na ukua miaka mwanza kuma kithimane kalae kwani yako ya kubukwa na kwenye mawake mwe ebikito polisi na mwesi lelua kukwata. Kukwato ana itina kulekua kwanze ite kueleka balasi make meoteta kuangangwa ni OCS u. OCS nake ainena kwanze ya simu ya sekana mwisililwe uta utemuleche indi ya nengetwe cash bail wala OCS u ukueta tawetele utawa prosecutor yuluwa yukuwa ni Ben Musawa na ukutubingwe. Ndeo change vandu. Dini walivoti inotu kwa mana na mumanyigwa wa miaka mwanza na ulatu umuita Maria na tiyo esito yake na ulo kutuwele siyata withi ito ainya magwa kimwe maitata no yuyu na kulasi midhu andakawete kwa kutiswe ni mwana keomolo kuweto tawamusi. Nilikuwa nacheza hapo kakuja wakaniita kamrana kenina kakakuja wakanifatia itina kakambu wakarudi. Nikana nikapanga viti. Hii nikitaka kuenda kucheza na wakaniita wakanifanya tabiama. Nikamwambia mimi sitaki. Hii akina. Akanifanya hapo tabia mbaya kwa kiti akitoka hapo akanibeba akanipeleka kwa kitanda yao. Aliniambia nisisema atanipiga nikufe mara tano. Kuyana na nyinya wa Maria ila mama nyie livoti ino ni maindie kwa ndakitali. Ndakitali avikia na kuikithia mwana ni warata kuvukwa na valama wavisama volisi mamweke yembe ni mwesi ilelua. Na itina wa medhinya mevodho alikuwa kwanza ite kueleka kana kuelewa. Undula musia yuyo kuwela roti yetu wa kivindu ni dhini wa kesi eno. Alienda akapimwa na daktari na daktari akutupia report. Makaratasi yetu alipia ofisa wa polisi na ofisa akaenda na makaratasi. Kutoka hapo tulienda nyumbani kwetu. Ilikuwa siku ya Jumatano, kijana ndio alishikwa na polisi. Aliposhikwa tulidhani atapelekwa kotini mandi, tukatoka tukaenda mpaka kotini Kithimani. Tulipofika Kithimani kotini hakuletwa kotini. Tulikaa mpaka jioni. Jioni kijana aliachiliwa. Na hatukujua aliachiliwa na njia gani. Mimi sikuona haki ya mtoto wangu. Na sikuona hiyo kesi inaendelea mzuri. Kesho yake niliamka tena mpaka kwa ofisi ya watoto. Tukaandikisha statement na nikaona hawafuatilii mtoto wangu. Kutoka hapo nilienda mpaka Matu kwa police station. Hapo nilipata DCI wa Matu, akapika simu mpaka Kithimani kwa OCS. Akaulizwa maswali kuhusu kijana, akasema si yeye alimwachilia ni prosecute. Alisema aliona kesi ya huyo msichana na kijana ni age mates. Akauliza wa age mates inasema nini. Akasema msichana wangu ako na 15 years na kijana ako 16 years. DCI alimwambia mtoto hata mwenyewe akimwangalia na hiyo miaka. Mwenendhi ungi okuma kisioni ki eweta wanaitina wa esi lidu alamange ye mali yake na kuvikuwa kiseseni ki na kuiti kila mavitio mo ni maviki ya ulekwa na medhi tumaitembea na udhasio na kumovuthi isi ya mwene ndhi uyu ulo kuteta kwe mokwata haki. Medhi ito kila mundu wa kwatwa tende kwa dina wa mbebae kwani akajia kwa mwana kashu mbili na mwana kashu mbili kwa mwini kina angiwande na nila nye tomo wa alama iti sindusio na kwa mwana kwa hika kina angwa na nika sindusia kwa hika nisi alama osi tena ukusi instadi medisimba ndike na alama umakwa kwa hini sindu. Mego na mezayo na meno kuzo une na akanywa. No kisio ni kitu kwa mana na mwene ndhi ungi. Na ulo kuweta tawakwati wana mavitio mako dho wa mali ya ungei. Na ala asimidhio kumi ambesa o kisese ni kini kanale kuondola wale anie na uo. Na itina esa kutha kwa kotini. Bala wale kilue na mbodi kesi yake ya au kuse. Ndina imani na serikali ya Kithimani. Sana sana Kenya Police. Mundo kindo chambe. Nye nina kuatiwe na atuwa wandhi ni ya kuatwa na kindu pe sindu siendeo keza hithi ya mundu suwe enda umyembesa nungu nye inambie wanu umyembesa nike enda nilekwe na nasi ndi umya ni hati ya uwo
nela na isi ni ati ya uwe statement ya kwa ni ya vindu iwe ya vindu wako atuwe kanye nina ndiye kuya na kila cha atumite ni tuawavu tinge wa ya kuya ato ngoima itu mayenda ulikelela Osie solo kutulwa mutendini wa ikuwanie ainena na Mutongo TV kwanzia ya simu eweta mwisililuo yutote mleche India na nengiwe cash bill etele utaokuma kui prosecute ula wine kuwani ye ondo yotwa iwa. Si ati ameachiriwa. Undi BP alisema wacha asome file. So nangoja kiri atani advice. Alitoka na cash bill Ndiyo undi BP asome file. Kukoja ripoti kutoka kwa prosecutor. Sasa hapo ndiyo tutajua we forward. Ikulio inene ilai usani siya mwene ndi. Ye utumishi kwa wote kwa ya vindu kie ni kuidhavalo kuona tave haki nde umekwata. Vilingi wa Mavomo Tongoi TV nye nita wa Ben Musau.